Ni siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2020, siku ambayo bila shaka tumekuandalia taarifa kutoka pembe tofauti za humu nchini na nchi za ughaibuni, ikiwemo taarifa kuhusiana na zogo la ardhi kwenye gatuzi la Kajiado, baadhi ya wakazi katika eneo hilo wakielekeza vidole vya lawama kwa baadhi ya mabwenyenye ambao wanadai kwamba wameweza kuwapokonya ardhi yao ambao wamemiliki kutoka enzi za ukoloni. Vile vile tutakuwa na kufahamisha kuhusiana na kero la mimba za mapema, takwimu zikiendelea kuwa ni za kuogofya, hasa wakati huu ambapo wanafunzi wako kwenye likizo ndefu baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kudokeza kwamba kalenda ya elimu ya mwaka huu umefutiliwa mbali. Lakini kabla ya kukivunja chungu chetu cha habari, tuangazie vidokezo. 278 people have tested positive for the virus, bringing the total number of cases in the country to 9,726. Visa vya maambukizi ya COVID-19 vya karibia kufika 10,000 nchini baada ya watu 278 zaidi kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita. Any country or a nation is defined by its people and its territory. And it's important all the time that we manage our population, because that's our first resource that we have for development. Tamaduni zilizo na madhara kwa wanawake na wasichana zingali changamoto kubwa katika juhudi za kuafiki ustawi duniani. Na mwanamuziki maarufu wa Ohangla Maureen Acheng almaarufu Lady Maureen aga dunia. So Dr. mtazamaji, kwa moyo mkunjufu na kualika uungane nami sako kwa bako hadi pale nitakapotia alama ya kikomo. Naitwa Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Na wananga na taarifa kwamba visa vya maambukizi za virusi vya corona vinakaribia kufikia 10,000 nchini baada ya watu 278 zaidi kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita. Nchi hii sasa imerekodi visa 9,726 na Wizara ya Afya inawataka wahudumu wa afya kuwa waangalifu wanapowahudumia wagonjwa wa maradhi hayo ili wasiambukizwe. Visa vya hivi punde vimetokana na uchunguzi wa sampuli 1403, huku watu watatu zaidi wakiaga dunia na kufanya jumla ya idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na maradhi hayo kufikia 188 katika muda unaokaribia miezi 4 sasa. Madaktari nchini wanalalamikia kile wanachodai kuwa kupuuzwa licha ya kuwa kwenye mstari wa mbele katika kukabiliana na virusi vya corona. Chama cha wahudumu wa afya KMPDU kinatoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kuwalinda wahudumu wa afya wanaposhughulikia wagonjwa. As we speak, the healthcare workers are still not well protected. And number two, the issues of compensation need to be very clear, and the issues of hospital bills. Huku kikimwomboleza Doreen Lugaliki, daktari ambaye aliaga dunia jana asubuhi katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi, chama hicho kimesema kuwa usalama kazini na afya ya maafisa wa matibabu wanaoshughulikia wagonjwa ni swala la kimsingi zaidi lisilostahili kujadiliwa. Government equally has a responsibility of ensuring that the safety, welfare, health, terms and conditions of work. Akiongea alipotoa taarifa ya kila siku kuhusu maambukizi ya maradhi ya COVID-19 nchini huko Kwale, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Masi Mwangangi alikiri kuwa virusi hivyo hatari ni tisho kubwa kwa watoaji wa huduma za matibabu na akawahakikishia uungwaji mkono kutoka kwa serikali. As a government, we stand very firmly with the healthcare workers, and that is why we have gone ahead to ensure that we have done capacity building, provided personal protective equipment, and continuously give them moral and psychosocial support as they fight this pandemic. Kadhalika alitangaza kuwa nchi hii imerekodi idadi ya visa 278 vya maambukizi ya virusi vya corona katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli
403. Nairobi continues to lead with 5,350 cases, followed by Mombasa with 1,722 cases. If we have to overcome this virus, you must not relax in this fight. We therefore urge you to strictly adhere to the infection prevention control measures, and we've said it time and time again. Let us wash our hands with soap and water. Let us maintain physical distance. Let us wear masks and ensure these masks are worn in all public places at all times. Let us resist the habit of gathering around. Wagonjwa wengine 3 zaidi wamefariki kutokana na virusi vya korona na kufanya idadi ya jumla ya watu ambao wameaga dunia kutokana na maradhi ya COVID-19 kufikia watu 884, huku watu 99 wakiruhusiwa kurejea makwao katika muda wa saa 24 zilizopita baada ya kupona. Idadi ya wale ambao wamepona maradhi hayo sasa ni watu 2832, takriban miezi 4 tangu kisa cha kwanza cha maradhi hayo kithibitishwe nchini. Purity Museo, Darubini. Kwingineko ni kwamba wazazi wamehimizwa wazingatie majukumu yao katika juhudi za kukomesha tatizo la mimba na ndoa za mapema wakati wa likizo ndefu kutokana na janga la COVID-19. Waziri wa Fedha Ukuru Yatani amesema kuwa wazazi wako kwenye nafasi bora ya kutoa mwongozo kwa watoto wao. Haya yamejiri huku Seneta Maalum Gertrude Musuruve akitoa wito wa kuanzishwa kwa hazina maalum kwa vijana walemavu. Ripoti kuhusu mfumo wa afya nchini imeonyesha kuwa wasichana 151,433 wametiwa mimba baina ya mwezi Januari na mwezi Mei mwaka huu, ambapo idadi hiyo imepungua kutoka visa 175,488 mwaka uliopita. Wanafunzi wameripotiwa kuathirika zaidi. Hii ni kufuatia likizo ndefu kutokana na kufungwa kwa taasisi za elimu kwa sababu ya janga la COVID-19. Waziri wa Fedha Ukuru Yatani anawataka wazazi wawajibike jukumu la kutoa mwongozo ili kukomesha hali hiyo. A number of times the parents are so desperate for the schools to be open, not because they want the children to learn, but because they are afraid or maybe they are scared of the additional responsibilities, which should not be the case. Akiongea jijini Nairobi, Yatani alisema kuwa serikali inatekeleza hatua za kuwalinda watoto. If we all take our responsibility seriously, we'll have a healthy nation, we'll have a responsible nation, we'll have a prosperous nation. Katibu mkuu mwandamizi wa Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman amesema kuwa nchi hii inahitaji kuchukua mtazamo wa sekta mbalimbali na kuwaepusha vijana kutokana na mimba za mapema. We need to engage communities, teachers, parents, and adolescents themselves as agents of change to end teenage pregnancy. Haya yanajiri Seneta Maalum Gertrude Musuruve akitoa wito kwa serikali kuanzisha hazina maalum kwa vijana walemavu. Musuruve alisema kuwa watu wanaokabiliwa hatari zaidi ni wale wanaotoka kwenye familia maskini. Supporting them in terms of food, in terms of basic needs, and in terms of physiotherapy, because there are some children also with developmental issues. Irene Mchuma Odim, Darubini, Channel 1. Tukisonga mbele na taarifa ambazo tumezichangamkia hii leo, mamia ya familia kutoka Uwaso katika eneo bunge la Kajiado Magharibi, kaunti ya Kajiado, zimeghadhabishwa na mpango wa unyakuzi wa ardhi wa kuwapokonya ardhi yao asilia. Jamii ya Wamasai ya Kiteta ambao wanaishi katika ardhi hiyo ya ekari 14,500 inayozozaniwa wanahofia kwamba huenda wakafurushwa na watu wanadaiwa kupanga njama ya kuwapokonya ardhi hiyo. Wanamtaka mkurugenzi wa ujasusi na wadau wanaohusika kuingilia kati na kutatua mzozo huo wa ardhi wa tangu jadi. Mzozo wa ardhi kati ya mamia ya wakazi wa sehemu ya Uwaso, kaunti ndogo ya Kajiado Magharibi, na makundi ya watu wanaodaiwa kuwa wanyakuzi wa ardhi hauonekani kupata suluhu hivi karibuni, huku wakazi hao wakidai kuna njama ya kufurushwa kwao kutoka kwa ardhi hiyo walioachiwa na babu zao. Mimi kwa zaidi mwaka 70. Sisi bado wana mtu yote hapa. Ile sisi walikuwa najua sinajua Kidong. Sisi walikuwa napakana na Kidong. Wakazi hao chini ya jamii ya Wamasai ya Kitet
ambao wanaishi kwenye ardhi hiyo ya ekari 14,500 inayozozaniwa wamesema mzozo kuhusu ardhi hiyo ulianza wakati wa awamu ya pili ya utoaji fidia ya kampuni ya KETRACO ili kutoa fursa ya kuwekwa kwa mlingoti ya umeme. Nimesaliwa hapa na hatujui mtu mwingine unakuja kunyanyasa hapa kuchukua hati yetu bure bila kujua. La kushangaza, familia hizo 940 ambazo tayari zilifidiwa kwa mali na makazi yao mwaka 2018 kwenye ardhi hiyo, kampuni ya KETRACO imesema fidia ya ardhi hiyo itatolewa kwa watu wengine 7 wanaodai umiliki wa ardhi hiyo. They have acquired 16.8 million well-if compensation from KETRACO, which is even a double compensation. They are again now preparing documents to acquire about 400 million. Waziri wa ardhi katika kaunti ya Kajiado Hamilton Parseina ametaja mzozo huo kama mfano wa dhuluma za jadi, akisema stakabadhi za ardhi hiyo walizo nazo watu hao zilitwaliwa kwa njia ya haramu. We also wish to plead with the KETRACO that the compensation that they were to make should be withheld until the ownership dispute is determined. Wakazi hao wamesema stakabadhi za ardhi hiyo zimetoweka hata katika afisi ya msajili wa ardhi, huku wale wanaomiliki ardhi hiyo wakidai kupewa na aliyekuwa Rais Daniel Moi. Wakazi hao wamesema wamehangaishwa na Wizara ya Ardhi na Mahakama, huku watu hao wakiwahujumu. Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na wadau wengine kuingilia kati na kutatua mzozo huo. Taarifa hiyo kuhusiana na zogo la ardhi kutoka kwenye gatuzi la Kajiado ndio inanikamilishia awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Wewe usiende mbali, manake nitakapokuwa narejea nitakuwa nakupasha mingi zaidi, ikiwemo taarifa kuhusiana na ile swala la wananchi kutoa maoni yao kuhusu masuala yanayotikisa taifa hili. Nani napiga? Nani napiga? Mimi sijapotea. Niko tu hapa. Mimi niko hapa kwa kuna tu mimi niko nakuja. Don't mind. Wacha hata usikate simu yako. Mimi ndio hii nimefika, hata angalia kupata baba anakuja. Bonyeza *811 *962 #. Bonyeza *811 *962 #. Karibu tena mtazamaji, endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa wetu wa Facebook. Nitakuwa napitia jumbe nitakapokuwa na nafasika hapa studioni. Tukisonga mbele ni kwamba mwalimu mmoja wa shule ya msingi ya Ngubwa iliyoko katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Tana River amebadilisha sura ya shule hiyo kuwa ya kisasa akitumia rasilimali zake mwenyewe. Mwalimu Peter Mwema anasema kuwa alifadhiliwa na shirika moja lisilokuwa la kiserikali kubadilisha shule hiyo iliyokuwa imechakaa. Wazazi katika eneo hilo wamesifia juhudi zake, wakisema kuwa watoto wao sasa watasoma katika mazingira bora. Hii ndiyo sura mpya ya shule ya msingi ya Ngubwa. Iko katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Tana River. Kupitia juhudi za mwalimu Peter Mwema, wanafunzi hawa sasa wana mazingira bora ya masomo. Mwalimu Peter Mwema alipelekwa kwenye shule ya msingi ya Ngubwa mnamo Septemba mwaka 2018 kama kaimu mwalimu mkuu, shule hiyo ikiwa katika hali mbaya. Mwalimu huyu mkuu anasema kuwa alipata ufadhili kutoka kwa shirika la Jai Shriram, mradi wa maendeleo ya elimu uliogharimu shilingi milioni 16 ambazo walitumia kukarabati madarasa 7 na vyoo 10 pamoja na kuchimba kisima cha maji. Watoto hao walikuwa wanasomea wengine kwa miti huku na wengine unapata wanakaa kwa michanga. Ndio Ithuku, mzazi kutoka shule hii, alisifia juhudi za mwalimu huyo na kusema kuwa kuletwa kwake kulikuwa ni mpango wa Mungu. Unajua huko kwetu ni maskini sana, watu hawana kazi. Sasa pesa ya kupata ili waweze kujenga hii shule ilikuwa na shida sana. Lakini mwalimu alipokuja sisi tukawa na furaha sana kumuona kwa vile alikuwa na malengo yake. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.
Tamaduni zilizo na madhara kwa wanawake na wasichana zimesalia kuwa changamoto kubwa zaidi katika juhudi za kuafiki ustawi duniani. Baraza la Kitaifa kuhusu idadi ya watu na maendeleo limesema jinamizi hilo limezidishwa na chamuko la janga la COVID-19, huku nchi hii sasa ikinakili visa vingi vya dhulma za kijinsia, ukeketaji na wasichana na tamaduni nyingine zilizo na madhara hasa kwa wanawake na wasichana. Hayo yamejiri huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya idadi ya watu duniani chini ya kauli mbiu kuweka vidhibiti vya COVID-19, jinsi ya kulinda afya na haki za wanawake na wasichana. Huku nchi hii ikiungana na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya idadi ya watu duniani ambayo inatumiwa kutoa hamasisho kuhusu masuala ya idadi ya watu na kushinikiza kubuniwa kwa sera mpya, tamaduni zilizo na athari mbaya kwa wasichana kama vile ukeketaji, ndoa za mapema na dhulma za kijinsia miongoni mwa tamaduni nyingine zisizofaa zimeendelea kuwaathiri wanawake na wasichana wanaojiendeleza. Any country or a nation is defined by its people and its territory. And it's important all the time that we manage our population because that's our first resource that we have for development. So what today we're looking at issues that affect our population. And one of the things that affect our population is we call it harmful practices. Hali hiyo imezidishwa na janga la COVID-19 ambalo limekwamisha wengi nyumbani na kuwaacha mamilioni bila ajira, na hivyo basi mahangaiko yanayosemekana kuchangia maovu mengi katika jamii. If we are able to change our way of doing business the last few months, that we are no longer, is no longer a strange practice, that we can say hi to each other without necessarily shaking hands, that we can put on this mask however uncomfortable they may be. If we are able to cope and manage this, why not that? Katika kutafakari changamoto hizi, maadhimisho ya idadi ya watu ya mwaka huu yanalenga kukabiliana na maovu hayo chini ya kauli mbiu kuweka vidhibiti vya COVID-19, jinsi ya kulinda afya na haki za wanawake na wasichana. I think what has been a gap has been the difference between policy, implementation, and ownership by the community. Now, right now, it is obvious. This is not something that government will do for us. This is something we have to all do together. Hapa nchini Kenya, visa vya dhulma za kijinsia viliongezeka kwa 33% mwezi Machi na kwa 50% mwezi Juni, vyote vikihusishwa na janga la virusi vya corona. The challenges posed by COVID-19 pandemic offers also a huge opportunity to get to zero new cases of gender-based violence through enhanced multi-sectoral coordination and partnership. Huku jinamizi hilo likiwa limekita mizizi, mashirika ya kijamii sasa yanatoa wito wa kuwekwa kwa mikakati ya viwango vya juu kama vile kuhusisha jamii kuwezesha kutokomeza tamaduni zilizo na madhara. Because if we can eradicate FGM, we will end the scourge of child marriage. We will start allowing girls to achieve their full human potential. And then the primacy of those 3 zeros of zero preventable maternal deaths, zero unmet needs of family planning, zero gender-based violence will start taking shape. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1. Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Wajir imetahadharisha maafisa wanaouza chakula cha msaada kinachonuia kusaidia familia maskini katika eneo hilo kuwa watakabiliwa vikali kwa mujibu wa sheria. Gavana wa gatuzi hilo Mohamed Abdi Mohamud amewaagiza maafisa wa utawala katika wadi kusalia macho na kuhakikisha chakula hicho kinatolewa kwa watu wanaostahili. Serikali ya kaunti ya Wajir imeanzisha juhudi za kukinga familia zisizojiweza katika wadi zote 30 za kaunti hiyo kutokana na athari za virusi vya corona. Serikali ya kaunti hiyo tayari imetoa chakula cha msaada cha tani 220 cha dhamani ya shilingi milioni 28 kwa makundi ya watu wasiojiweza katika kaunti hiyo. Setting effects on the economy, and our county is not an exception. My government therefore continues with its strategies to cushion our people from the effects of the pandemic. Akiongea alipozindua usambazaji wa chakula hicho, gavana wa kaunti hiyo Balozi Mohamed Abdi Mohamud aliwatahadharisha maafisa wanaouza chakula hicho kinachonuiwa kusaidia familia zisizojiweza. Any reports on loss or sale of relief food by anybody, whether a staff or community member,
will not be condoned and will be met with the full force of the law. There was serious incomes which have been affected, particularly on those cadres of society. And I thank you very much for having listened to the plight of those teachers. And today I can see you are flagging up a food consignment to those teachers, particularly those who are in the outskirts. This is your third consignment, as I've been told. So this is a great exception. Thank you very much for the governor for having taken that initiative. And I'm really happy for it. Kwingineko, bodi ya hazina ya kufadhili shughuli za dharura zinazotokana na ugonjwa wa COVID-19 imetoa barakoa 80,000 ambazo zitatolewa kwa wakazi wa eneo la Pwani katika juhudi za kukabiliana na virusi vya korona. Barakoa hizo ambazo zinaweza kutumika zaidi ya mara moja zilikabidhiwa kwa kamishna wa eneo la Pwani John Elungata na James Mwangi ambaye ni mwanachama wa bodi hiyo katika jengo la Uhuru na Kazi. Elungata alisema maafisa wa usalama wataendelea kutekeleza amri ya kuvalia barakoa katika maeneo ya umma ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Hii itasaidia kwa sababu watu wa Mombasa na watu wa Pwani kwa ujumla, kwa sababu tatizo hili lilikuwa limekithiri hapa sana, wameelewa ni kitu gani tunapigana nacho. Na sasa haitakuwa vigumu wao kuanza kutumia mask kama vile inahitajika na Wizara ya Afya. Believe medical doctors who we are protecting with the PPEs are the second line of defense. The first line of defense is the individual themselves. And this token is to demonstrate to the citizens the importance of wearing a face mask, the importance of social distancing, the way we have done here. Katika kaunti ya Nakuru, watu wapatao 300 wanaopona kutokana na utumiaji wa mihadarati katika mtaa wa mabanda wa Kanyoni mjini Nakuru wamepokea barakoa kutoka kwa shirika la Nakada katika juhudi za kuimarisha mikakati ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa makundi yasiyojiweza. Akishirikisha juhudi hiyo iliyosheheni jumbe za uhamasishaji kuhusu ugonjwa wa COVID-19, mkurugenzi wa kituo cha Nakuru Drop-in Center Catherine Boyani alisema ushirikiano huo unalenga kubainisha makundi ya watu wasiojiweza katika mitaa ya mabanda mjini Nakuru ili kuwafahamisha kuhusu virusi vya korona na kuwapa vifaa vya kujikinga kutokana na virusi hivyo. Nashukuru, tunasema ni asanti kwa sababu ya government kuweza kutusupport, kwa sababu wengine wetu hatukuwa na uwezo wa mask. Nimeshukuru hii nini ya Nakada kwa vile mmetusponsor na hizi vitu. Tumekuwa na shida kupata hizi vitu. Kozi tunaenda kununua pale unaitusha 50, hata una 50, hata hujapata ya unga. Purity Museo, Darubini. Sasa atuzamie siasa. Kiongozi wa chama cha NC Musalia Mudavadi amesema eneo la Magharibi halitaunga mkono mtu yeyote tena katika siasa za urithi hapa nchini. Mudavadi amesema baada ya kuunga mkono watu wengine kwa miaka 57 eneo hilo halijanufaika na ahadi za mara kwa mara za kisiasa zinazotumika kuzoea au kuzoa kura katika eneo hilo. Mudavadi alikuwa akiongea huku gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya akiongoza kundi tofauti kwa mkutano katika kaunti ya Bungoma, akisema eneo hilo halitakubali kufungwa nje ya serikali kwa muda wa miaka mingine 5. Mudavadi amesema jamii ya Waluhya ni sharti ungane na kuendeleza siasa za maendeleo zilizo na manufaa kwa eneo hilo. Kiongozi huyo wa chama cha ANC ambaye alikuwa katika kaunti ya Vihiga alisema wakati umewadia kwa jamii ya Waluhya kufanya uamuzi wa busara wakati wa upigaji kura. Nende Turukana, nende Coast, how do we get them if we are always here? Lazima mtu release na nyinyi muwe ambassadors wakali hapa. Muwe gangari huku back defenders. Na sisi tuende kufunga mabao huko nje. Hapo ndio tutashinda. Juzi wameitana kule Kajiado. Sasa ile kiti alisema Musalia achukue ya Kingpin amegawanya mara pili, amepatia watu wawili. Meaning Eugene plus Oparanya ndio wako equal to Musalia.
Gavana Wycliffe Oparanya na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, ambao hivi majuzi waliidhinishwa kuongoza ajenda ya maendeleo ya eneo hilo, walikuwa katika kaunti ya Bungoma na walikanusha kutumia nafasi hiyo kuendeleza siasa za migawanyiko. Gavana Oparanya amesema kule Kitale ya kwamba we are not interested in the issue ya kuwa spokesman wa Waluhya. We have a big agenda. Walisema wale ambao wamekataa kushirikiana nao wanataka kutumia jamii hiyo kwa manufaa yao ya kisiasa. Wakati huo huo, walitoa wito kwa jamii hiyo kuongoza kampeni za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, wakisema hatua ya kuondolewa kwa vikwazo vya usafiri itaonyesha uwezo wa mifumo ya afya katika eneo hilo. Edward Kabasa, Darubini ya Channel 1. Kwenye taarifa moja ya tanzia, mwanamuziki maarufu wa Ohangla Maureen Acheng aliyefahamika zaidi kama Lady Maureen amefariki. Mwimbaji huyo aliaga dunia mapema leo huko Huriri, kaunti ya Migori, ambapo alikuwa akiendelea kupata nafuu baada ya kuruhusiwa kuondoka hospitalini ambako alikuwa amelazwa. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye risala yake ya rambirambi alimtaja msanii huyo kuwa mwenye kipawa na ambaye muziki wake bora uliweza kukabili ushindani mkali kwenye sekta hiyo. Katika kilele cha uimbaji wake, Lady Maureen alitambulika kama malkia wa muziki aina ya Ohangla, ambao ni muziki wa Kiluo ulio maarufu miongoni mwa Wakenya wengi. Lakini leo asubuhi Lady Maureen aliaga dunia. Mungu alimuumba kwa tumbo yangu, sikujua nitazaa mtu gani, lakini kwa mapenzi ya Mungu ndiye alinipatia mtoto, akawa superpower, akawa Queen of Ohangla kwa niseme East Africa. Imbo yake imeenda hata Amerika, hata mawapi. Mwimbaji huyo ambaye katika miezi michache iliyopita amekuwa akiugua na kuzuru hospitali mara kwa mara, alifariki katika kaunti ya Migori. Habari za kifo chake zilivutia risala za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali, akiwemo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kwenye mtandao wake wa Twitter, Raila alisema marehemu alikuwa mwanamuziki mwenye vipaji vingi na aliweza kuikumbatia mtindo ibuka katika usanii. Lady Maureen atakumbukwa kwa nyimbo zake kama vile Alemo, Jogi Jokuoge, Raila, Gor Kogalo na Abiroiri Nyasaye, ambao tafsiri yake ni ninakuja kwako Bwana. Lady Maureen was not just any other artist. She was the queen of Ohangla, and most of these artists right now have passed through her hands, you know, from Emma Jalamo, all these big artists, you know, and Kevo Makawili, Benija Chiga, the late. This is the mother of Ohangla. She's the queen, and therefore losing her is a big loss for all of us and Kenya at large, both locally and globally in the diaspora. Kifo chake kimejiri wiki kadhaa baada ya mwanamuziki maarufu wa Ohangla Benija Chiga kufariki. People who choose to read their Bible daily, they become wiser and they become stronger than the people who don't read their Bibles. So when you choose hard, difficult things, you become a natural leader. He brings us to church to introduce to us another higher level of relationship that is called a faith relationship. You are also a solution to somebody else's problem. You cannot be the only problem all the time. Join Pastor Jimmy Masharia on The Master's Touch this Sunday from 8 a.m. on KBC Channel 1.
Mtazamaji, sasa tutupie jicho spoti. Wanamichezo wa humu nchini watatakiwa kupeana majibu kwa maswala 110 kwenye tovuti ya tume inayodhibiti matumizi ya dawa za kusisimua misuli ADAK iliyozindua mpango wa kusoma kupitia mtandao. Wanamichezo watatakiwa kukamilisha mafunzo yaliyogawanywa kwa vipengee vitatu tofauti. Afisa mkuu wa ADAK Jafar Rugut amesema kuwa tume hiyo inatarajia kuwapa mafunzo takriban wanamichezo 100,000 ifikiapo mwisho wa mwaka huu katika juhudi za kudhibiti matumizi ya dawa haramu. These are expectations. Ni matarajio. Na ni matarajio pia ambayo yako kwa mafunzo. Na nimesema kwamba ukiweko kwa registered testing pool, AIU wako na registered testing pool yao. Karibu wanariadha 90 kutoka Kenya ambayo wako kwa registered testing pool ya AIU, Athletics Integrity Unit. Sisi tuko na registered testing pool yetu ambayo iko na wanaspoti 56. Na jambo la kwanza tunawafundisha ni mambo ya whereabouts. Uwe umeweka dirisha ya 1 hour per day, utapatikana wapi? And if you are not found, usipopatikana hapo, you are dead. So uweze kukosa leo na ukose kesho na ukose siku nyingine 3 times, then the sanction applies. Na inafanyika hivyo. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha Darubini ya Channel, lakini kabla ya kuondoka itakuwa sijafanya haki bila kupitia jumbe zenu. Anasema Enos Omodhi tuko pamoja, Wilson Bilika anatizama kutoka Embakasi East, Mate Kevo vile vile anatizama, na vile vile Shadi Kips kutoka Lamu. Jumbe kama ninavyodokeza kila mara ni kiasi cha haja, ishara tosha kwamba runinga hii ndio yenye ushawishi mkubwa, inatizamwa na watu kutoka pembe tofauti za humu nchini. Naitwa Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara. Amekuwa Byron Abuli. Asante sana kwa kutizama, hadi wakati mwingine na kutakia usiku usiokuwa na bugdha. Kwaheri. Naam, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, na tumayo mzima. Naitwa Mari Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba tunatarajia mvua katika baadhi ya maeneo humu nchini, zikiwemo maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo kutakuwa na mvua na ngurumo za radi. Ukanda wa pwani vile vile kutakuwa na mvua usiku wa leo, hususan maeneo ya kusini mwa pwani. Hapa Nairobi kuna uwezekano pia wa mvua katika maeneo machache sawia na maeneo ya kati. Kesho asubuhi itakuwa yenye mvua vile vile, hususan katika sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya Malindi, Mombasa na vile vile Lamu katika maeneo machache. Ilhali hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu na baridi. Maeneo ya kati hususan Meru tunatarajia hali ya mawingu na pia mvua katika maeneo machache. Ilhali kaskazini mashariki mwa nchi tutaendelea na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi japo kutakuwa na vipindi vya jua, pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache, hususan sehemu za Kitale na Kakamega. Vile vile katika maeneo ya Eldoret tutarajia mvua katika maeneo machache. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za magharibi mwa nchi, maeneo ya Kitale, Kakamega na vile vile katika sehemu za Busia na viungani mwake. Vile vile katika maeneo ya Ziwa Victoria, sehemu za Kisii na Kisumu tutarajia mvua katika maeneo hayo ikiandamana na ngurumo za radi. Hapa Nairobi tutaendelea na hali ya mawingu, japo katika sehemu za kati, maeneo ya Meru na Nyeri na viungani mwake kutakuwa na vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache, hususan sehemu za Nyeri na Meru. Ukanda wa pwani tutakuwa na vipindi vya jua na pia mvua katika maeneo machache, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tutaendelea na vipindi vya jua. Hali ya joto ni kwamba vitashuka na kufikia nyuzi 23 hapa Nairobi, 29 katika maeneo ya Lamu na Voi, ilhali katika maeneo ya Lodwar vitafikia nyuzi 35. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Unaofuata sasa ni hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Alamsiki.
Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College